Hakuna mwanaume yoyote duniani ambaye amewahi kufa kwa sababu amechelewa kuoa. Haujanielewa vizuri, ngoja nirudie tena. Hakuna mwanaume yoyote duniani ambaye amewahi kufa kwa sababu amechelewa kuoa. Hayupo. Sijui kwanza kama imewahi kutokea. Hayupo. Wanaume wengi wanakufa kwa sababu wanaoa. Wanaume wengi wanakufa kwa sababu wameoa wanawake ambao sio sahihi. Na mwanamke ambaye sio sahihi ni yule mwanamke ambaye unamkuta hana bikra. Hiyo sio mwanamke sahihi kwako. Hautanielewa, lakini ukweli ndio huo. Ukiona umeoa mwanamke sio bikra, ujue umeoa mwanamke ambaye sio sahihi. Ndoa ni agano. Na agano lolote linahusika na damu. Na mwanamke ambaye yuko na bikra, ukienda kulala naye wakati umemuoa, damu lazima imwagike. Na ndio maana mwanamke akitolewa bikra na mwanaume fulani, mwanamke huwa anampenda sana huyo mwanaume ambaye amemtoa bikra kuliko kitu chochote. Na uwaga ni ngumu kuachana mwanamke na mwanaume aliyemtoa bikra. Lakini ukioa mwanamke ambaye umemkuta hana bikra, umeoa mke wa mtu. Vijana wa sasa hivi tunaoa wake za watu. Ukweli ndio huo. Najua mtapinga, mtakataa, lakini ukweli ndio huo. Unakuta kuna mwanaume mwenzio kamtumia, kamdampo, yani kashindwa kuishi naye, kaamua kumuacha sasa. Wewe unaenda kumuoa. Unaamini wewe ndio mtakatifu, mkamilifu, mwaminifu sana kuliko yule mwanaume wa mwanzo. Ngoja nikwambie. Mwanamke yoyote aliyeachwa na mwanaume, hakuna mwanaume mwingine anaweza kuishi na huyo mwanamke. Haujanielewa vizuri. Ukiona mwanaume mwenzako kashindwana na mwanamke yoyote, mwanamke kakimbia ndoa, ujue ndoa ya pili hatoboi tena. Vijana sasa hivi tunaoa wake za watu. Na ndio maana hawataki kutusikiliza kwa sababu sio wake zetu. Na ndio maana wanawake wa sasa hivi wanajeuri, wana kiburi, dharau na nyodo kwa sababu sio wake zetu. Wewe sio mume wake, mume wake ni yule alimtoa bikra. Lakini tungelikuwa tunawatoa sisi bikra, wasingekuwa wanatuonyesha dharau kwa sababu mwanaume wa kwanza ambaye anamtoa bikra, mwanamke huwa anampenda sana huyo mwanaume. Tunawakuta wameshatumika na watu wengine na ndio maana hawajali, hawasikii, wanadharau, nyodo na viburi. Hata ukimwambia tuachane haogopi kwa sababu wewe sio mume wake. Ukitaka kujua ya kwamba wanaume wanaooa ndio wanaoongoza kufa, jaribu kutafuta wanaume ambao wamefiwa na wake zao. Hapo tu kijijini kwenu, tafuta tafiti. Je, ni wanaume wangapi hapo kijijini kwenu ambao wamewahi kufiwa na wake zao? Ni wachache sana wanaume ambao wamefiwa na wake zao. Lakini jaribu kutafuta wanawake ambao wamefiwa na waume zao. Ni lundo. Wao nafikiri wamekufa eti kwa sababu ya magonjwa. Hamna. Hawa wanawake wanatuua sana. Hebu wewe fikiria umeoa mwanamke ambaye sio sahihi. Halafu huyo mwanamke ambaye sio sahihi anakupikia, anakufulia, kila kitu anakutengenezea wewe. Na umemuoa mwanamke sio sahihi. Hufi. Anakuua. Ikitokea tu mmekosana kidogo kwa sababu yule mwanamke hakupendi, alikuja kwako kwa sababu ya matatizo na shida alizonazo. Mkikoseana kidogo, atakuwekea madawa kwenye maji ya kuoga, kwenye chakula, nguo ataziloga, yani kila kitu fujo. Atakuloga ufe, abaki na mali, abaki na ulisi. Kwa hiyo wanaume wengi wanaokufa ni wanaume ambao tunaoa. Tunaoa. Mwanaume yoyote ambaye hajaanzisha mahusiano yoyote au hajaingia kwenye ndoa na yuko karibu na Mungu, mambo yake anayofanya yamenyooka hivi. Lakini sisi wanaume ambao tunaoa tunakufa sana. Makaburi mengi ni ya wanaume, sio wanawake. Upo kijana?